Yesu. Nitaanza kwa kusema hivi kabla nipeane kichwa cha ujumbe wangu. Mara nyingi nimekuwa nikipitia maandiko, kuna sifa zimekuwa hasa zinawaendea watu wa zamani ama watu wa kitambo. Tumsifu Yesu. Amina. Unasikia habari za sifa wanasifiwa watu wa kitambo. Nasikia nyanyangu, babu yangu alikuwa hivi na hivi. Na labda ikifuatiliziwa ama kulingana na yale maelezo, yanathibitisha wazi kwamba labda yule anayezungumziwa alikuwa na hekima zaidi ya kiungu labda kuliko hali ya sasa ilivyo. Yaani hiyo ni kutueleza kwamba kuna mabadiliko ya vile watu wa zamani na hekima yao ilivyokuwa na hali ya sasa ilivyo. Tumsifu Yesu. Amina. Basi nikawa nataka niangazie hasa sifa za wale watu, baadhi ya watu waliosifika ndani ya maandiko na labda kwa nini walisifika. Tumsifu Yesu. Amina. Kisha hasa ujumbe wangu unazungumzia mpatanishi ama kipatanisho. Tumsifu Yesu. Amina. Mpatanishi. Nataka tuchukue mfano huu. Kwa mfano huwa tunajenga nyumba, labda tuseme nyumba ya mawe inajengwa. Katika ujenzi wa nyumba kuna kitu kinaitwa kipatanisho. Kipatanisho katika hii nyumba hii ni simiti. Tumsifu Yesu. Amina. Kwa sababu haya mawe yalikuwa yako jiwe kando, yalikatwa, ambapo kwa kuyasimamisha tu hivyo peke yake hayangeweza kusimama, lakini kumeingia kitu kinaitwa kipatanisho hapo katikati, ikaweza kuunganisha haya mawe mpaka yakasimama yakawa kitu kimoja kinachoitwa ukuta. Tumsifu Yesu. Amina. Nazungumzia kipatanisho. Tumsifu Yesu. Kuna kwa mfano kama viatu vyako vimeraruka, kuna kipatanisho huhusika. Inaweza kuwa ni uzi ikaunganisha kipande hiki na kipande hiki kuweka pamoja ndio kikapate kushirikiana kutenda kazi hiyo moja. Tumsifu Yesu. Hicho ni kipatanishi. Kuna kitu kingine ile glue. Kwa kizungu inaitwa super glue, na pia kuna nyingine ni glue bado, ile inaitwa tapo. Ni glue bado. Tumsifu Yesu. Amina. Inaitwa kipatanishi. Yaani kitu kimoja kinaingia mahali, kinaunganisha vitu viwili vinakuwa kama kitu kimoja. Tumsifu Yesu. Amina. Basi kwa haraka tunataka tuende kwa maandiko, tujaribu kutazama sifa. Kuna sifa za watu fulani, ambapo nimesema katika sifa zile wale wanaozungumziwa mara nyingi huwa ana sifa ya kuunganisha, tofauti na labda vile watu wa leo walivyo. Si wanaume na hata wanawake, unapata kuna mabadiliko, ni tofauti na vile watu wa zamani walivyokuwa. Tumsifu Yesu. Basi katika maandiko nataka tuende kwa kitabu cha Ruthu. Ruthu moja, utaanza mstari wa 14 tuende mstari wa 17. Kuna mahusiano fulani ama kulingana na kile ambacho kinazungumzwa pale, kinazungumzia uhusiano ambao ulikuwa ni mwema kati ya mama na mkaza mwanawe. Tumsifu Yesu. Amen. Hebu nenda ufike pale ambapo kwa sasa ukijaribu kuangalia mtazamo wa leo unapata kuna mambo kidogo yako tofauti. Sasa tunataka tuende tutafute shida imeanzia wapi. Moja, hata mstari wa 14 ukielekea mstari wa 17. Kitabu ni Ruthu moja. Kuanzia mstari wa 14. Kuanzia mstari wa 14. Nasoma kwa uwezo wa Yesu Kristo. Amina. Nao wakapaza sauti zao. Hawa ni wale wakaza wana wawili wa huyu mama anayeitwa Naomi, ambaye alikuwa ni mke wa Elimeleki. Tumsifu Yesu. Amen. Baada ya kuwa wamehamia kule nchi ya Moabu,
Sasa yuyu bwana ambaye alikuwa ni mume wa Naomi akafariki, na wale wafulana wake wawili ambao walikuwa wamewaoa hawa wasichana wawili, Orpa na huyu mwingine ambaye ni Ruthu, sasa wakawa pia nao wamefariki. Sasa endelea tusikie. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena. Na Orpa akambusu mkwewe. Kwa sababu gani? Naomi alikuwa amewaambia hawa wasichana wawili kwamba mimi watoto wangu wameshaaga, na hivi nilivyo hata mume sina, siwezi wazalia mtoto mwingine ambaye labda pengine mtamngoja mpaka mlana mkuje muolewe. Kwa hivyo mimi nawasihi murudi katika nyumba zenu kwa baba zenu, ili muende mkakae na mimi, mniache nirudi katika sehemu ile niliyotoka. Lakini Ruthi akaambatana naye. Naye akasema, Tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake. Akimaanisha Orpa alipomkusubusu yule rejea yake ambaye ni Naomi, alikuwa ni kwamba ameridhia ama amekubali kwamba yeye atarudi kwa wazazi wake. Tumsifu Yesu. Amina. Kwamba ameridhia kwamba yeye atarudi kwa wazazi wake. Na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe mfuate shemeji yako. Anashauriwa Ruthu kwamba yeye naye amfuate shemeji yake, kwa sababu yeye amechukua hatua ya kurudi kwa watu wake. Basi na yeye arudi kwa watu wake, Naomi abaki peke yake akirudi kwao, asiwe na yeyote ambaye atakuwa anamfuata nyuma. 16. Ndio. Naye Ruthi akasema, Usinisihi nikuache. Nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda. Na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu. Na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. 17. Pale utakapokufa, nitakufa nami. Na mimi nitakufa. Na papo hapo nitazikwa. Na hapo hapo utakapozikwa wewe, na mimi nitazikwa. Bwana anitende hivyo na kuzidi. Ila kufa tu ndiko kutakapotutenganisha. Tumsifu Yesu. Maneno haya ni maneno mazito sana kunenwa na mtu aliyefiliwa na mume. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kusema ule ukweli, hivi mtu akishaolewa ameingia kwa boma, wacha tuseme tu hata hajabahatika kupata mtoto, alafu yule mume atangulie kufa, kwa majira haya tuko nayo, ni wangapi ambao wanaweza bakia pale kwa boma? Tumsifu Yesu. Amina. Inakuwa ni mambo magumu sana. Wengine kwanza huwa wanangoja matanga ikishaisha, alafu wao wanashika njia wanapata shughuli zao. Maana mwanzo wanasema kwamba sasa hapa nitakaa na nani ikiwa mume wangu ndiye huyo tayari amekwisha kuondoka? Lakini sikiza maneno anayozungumza Ruthi, anamwambia rejea yake ambaye ni Naomi kwamba mahali utakapoenda na mimi nitaenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakapokufa wewe na mimi nitazikwa hapo hapo. Tumsifu Yesu. Amen. Swali, kama ingekuwa Naomi alikuwa hawatendi mema wakaza wanawe, je, wangeweza kuyanena maneno kama haya? Tumsifu Yesu. Amen. Kama ingekuwa Naomi ni wale wa mama kama wa kisiku hizi ambao anakanyaga hivi, anamwambia mkaza mwanawe, nisongelee nikuonyeshe, nisongelee, na mkaza mwana naye anasema vuka hapa nikuonyeshe. Kama ingekuwa walikuwa wanatendeana hivyo, kusema ule ukweli ni kwamba nao huyu Ruthi angeweza kuyanena haya maneno ya kutaka kumfuata yule mkaza mwana, yule mejaa, pamoja na kwamba mumewe alikuwa amekwisha kufariki. Ni kwa sababu kulikuwa kuna uhusiano mzuri. Tumsifu Yesu. Kulikuwa kuna uhusiano mzuri pale, ndiposa ikafika mahali Ruthi akachukua hatua kama hiyo.
Tumsifu Yesu. Amina. Uhusiano ambao kwa sasa kuupata huwa inakuwa ni vigumu sana. Sasa shida imetokea wapi? Tumsifu Yesu. Amina. Kitabu ni cha Petro. Petro wa kwanza 3 ama mstari wa 4 ufike mstari wa 6. Kuna sifa pale ambayo nilikuwa nataka kuiangazia. Wanasifiwa watu wa zamani. Kwani wa sasa wana nini? Maana akisifiwa wa zamani kwamba alikuwa mwema, huyu wa sasa anafanya nini? Ndio. Tumsifu Yesu. Eh? Kitabu ni Petro wa kwanza. Ndio. Kuanzia 3. Tatu mstari wa kwanzia mstari wa 4. Tatu mstari wa 4. Ndio. Bali uwe utu wa moyoni usionekane. Kujipamba kwenu, hapo inazungumzia kujipamba kwenu. Sasa inasema bali uiwe utu wa moyoni, usionekane. Usionekana katika mapambo yasiyoharibika. Katika mapambo yasiyoharibika. Yaani roho ya upole. Yaani roho ya upole. Hebu sikiliza, maana hayo ndio zile sifa. Yaani roho ya upole na utulivu. Na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Tano. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Waliomtumaini Mungu. Waliomtumainia Mungu. Na kuwatii waume zao. Na kuwatii waume zao. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu. Akamuita Bwana. Akamuita Bwana. Tumsifu Yesu. Amen. Endelea. Nani ni watoto wake? Nani ni watoto wake? Fanyapo mema. Fanyapo mema. Wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Saba. Ndio. Kadhalika ninyi waume. Ah, kosha. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa tunapata hizi sifa za upole, kiasi, uvumilivu. Hiyo heshima inarudikiwa wale wa mama wa zamani. Mpaka Sara ametajwa pale kwamba alikuwa anamuita mumewe Bwana. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa wakisifiwa Sara na wale wa mama wa zamani, je, hawa wa leo wana kasoro gani? Tumsifu Yesu. Amina. Shida iko wapi? Kumetokea nini? Kwa sababu inaonekana hawa walikuwa wapatanishi. Tumsifu Yesu. Amina. Lakini je, leo imetatizika wapi? Amina. Sasa tukijaribu kutazama, tunaangalia familia zetu zinaendaje. Kuna kitu ambacho labda nitasema ninakifahamu. Wakati unapoenda kuchukua mtoto wa mtu awe mkeo, tumsifu Yesu. Amina. Huwa kuna familia pale ambazo ni kama ni connection imefanyika. Mmetengeneza mahusiano ambayo sasa familia inakuwa imepanuka. Unapanuka kiupande wa kwa kina bibi, maana kule kuna mamake na kuna babake, kuna ndugu zake mkeo ambao ni shemeji zako, na kuna wengine akina mjomba watatokelezea huko. Tukija upande huu mwingine, kuna babia, kuna mabia, alafu kuna wale ndugu zake mmeo ambao sasa hao watakuwa ni shemeji zako, na kuna ile familia kama inavyoendelea. Sasa inafika mahali haya mahusiano huwa yanatakiwa kuwako. Sasa ili mtu awe kipatanishi, ndio ifike mahali wewe ni kipatanishi, unatakiwa, kwa mfano, kuna wamama anaweza olewa katika boma ambalo mejaa hayuko hapo kwa nyumba. Tumsifu Yesu. Kwa kuwa siku za nyuma kidogo alikosana na yule mzee pale na wakaachana akaenda kwao. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa wacha niseme hivi, kama mkaza mwana bora, je, haipendezi wakati utakapotaka kufuatilia kwamba umeingia katika nyumba
lakini unamuuliza mmeo huyu umejaa yuko wapi? Sasa iende paka ifie mahali wao walikosana na mzee, wakaenda wakakosana, akaenda kwao, labda huko ikawa hivi na hivi na hivi. Sasa unaanza kutafuta kwani ni kosa gani lililokosekana sana ndio ikafikia hapo. Tumsifu Yesu. Huyu ni mpatanishi. Na kuna wengine wamefaulu katika hiyo, baada ya kuulizia inaenda paka inafikia mahali anamfuata labda ni bebia yake wakiwa na mumewe. Kwamba nilifika hapa lakini nimekuona wewe bebia, huyu bebia yuko wapi? Mbona simuoni? Tumsifu Yesu. Amina. Huyu kipatanishi anajaribu kutafuta paka anasema basi hata ikiwa sio haki kwamba eti akuja tusalimiane na mimi nipate kujua bebia. Tumsifu Yesu. Na katika hali hii huenda paka ikafikia mahali yale maneno yakamfikia, watu hawa wengine wakaregeleana na ikawa yule mmoja anarudi kwa nyumba kwa sababu ya mkazamana ndio. Yeah. Tumsifu Yesu. Yeah. Je, leo inatendeka hivyo ama inatendeka tofauti? Kwanza wamama wa leo, ile akiwa kwanza ndio unaanza kumwambia wewe msichana ni mrembo, ningependa labda kama tunaweza kubaliana ukue mke wangu, anakuuliza babako yuko na mamako bado wanaishi ama walikwisha fariki? Tumsifu Yesu. Kwa sababu anataka kwanza usiwe kuna watu ambao watakuwa wanakutegemea. Tumsifu Yesu. Sasa ikienda namna hiyo inafikia mahali na kuwa si jambo zuri. Mwanamke anapoolewa katika nyumba ana kazi nyingi za kufanya. Tumsifu Yesu. Kuna wengine ufikiria pengine mama anapoolewa katika nyumba kazi yake ni kwenda kuzaa watoto tu. Tumsifu Yesu. Lakini sio hivyo. Wakati mwingine unaweza ingia ukawa kiungo, ukafanya kazi kama vile simiti huwa inafanya kwa mawe. Tumsifu Yesu. Ukapata kuunganisha familia iliyokuwa imetengana na kukosana kwa sababu ya mambo ambayo yanasuluhishika, na ukaonekana wa muhimu katika hiyo familia. Tumsifu Yesu. Amina. Tunatakiwa kuwa kipatanishi. Tumsifu Yesu. Amina. Hata wewe mwanamume unaweza enda ukaoa katika jamii na katika hiyo familia ikatokea labda wale mashemeji zako walikuwa wamekosana na hawapatani kabisa, lakini kwa sababu wewe nawe ni kiungo bora ukapata kuwaunganisha hawa watu wakapata kuweza kupatana na kushikana. Tumsifu Yesu. Amina. Tunatakiwa kuwa kipatanishi, kwa sababu ukiwa mtenganishi sasa wewe utakuwa wewe si kiungo bora, ama hautatambulika kama kitu cha thamani ndani ya hiyo familia, kwa sababu unapotenda yale mambo mema ya kupatanisha ile familia, waliokuwa hawasalimiani watasalimiana kwa sababu zako. Mmoja aliyekuwa amefukuzwa naye ameletwa kwa nyumba kwa sababu zako. Inafika mahali hata wakikaa wanasema labda nisingepata nafasi tena ya kurudi hapa ni kwa sababu ya mkasa mwana fulani. Utakosa kupendwa wewe. Tumsifu Yesu. Amina. Lazima utapendwa. Hata mtu mwingine akitokelezea akizungumza habari za mamake fulani ambaye wewe ni mkasa mwana wa hapo, kuna mtu mwingine atatokelezea akutetee hata hautajipigania. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Kipatanishi. Twende kwa andiko lingine. Samueli wa pili. Samueli wa pili aya 14, nini mlango wa 14 mstari wa 20 na 21. Hizi ni habari za wana wa Daudi ambaye kulikuwa kunaye yule anaitwa Amnoni na Tamari. Inaanza hapo 13, mlango wa 13 inazungumzia habari za Tamari na Amnoni. Tumsifu Yesu. Wakati alipotenda yale makosa ya kumnajisi dadake ambaye alikuwa ni dada ya Absalom. Sasa jambo hilo likachukiza sana, likamchukiza sana Absalom, ikafika kiwango cha kwamba alikuwa na uchungu moyoni na akataka kulipiza kisasi. Tumsifu Yesu. Amen. Hebu soma kuanzia hiyo 14 kuanzia moja, mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa pili. 14. 14.
kuanzia kumi na kuanzia hata mstari wa kwanza na wa pili, kisha tutaruka tusonge mbele. Kwanza mstari wa kwanza. Mm-hmm. Basi Yoabu mwana wa Seruya akatambua ya kuwa moyo wa mfalme kuna mwelekea Absalom. Huyu Yoabu ni kama mjakazi ndani ya nyumba ya kifalme ya Daudi. Tumsifu Yesu. Sasa huyu Yoabu anaingilia kati mambo haya ya mtu na babake ambaye ni Daudi na Absalom, kwa sababu Absalom amemuua ndugu yake Amnoni kwa sababu alibaka dadake siku zilizopita. Tumsifu Yesu. Amina. Endelea. Ndio. Yoabu akatuma watu waende Tekoa. Akaleta kutoka huko. Mwanamke mwenye akili. Angalia kile kiungo kilichoenda kutafutwa Tekoa. Tumsifu Yesu. Amina. Alitumana watu waende wapi? Waende Tekoa. Wakaenda huko, kutoka huko wakalete mwanamke mwenye akili. Akamwambia, ndio, nakusii ujifanye kama unakaa matanga. Ukavae nguo za kufiwa. Nakusii wala usijitie mafuta. Ila ukafanane na mwanamke aliyeomboleza siku nyingi. Kwa ajili yake aliyefariki. Amina. Simamia hapo. Tunapata kwamba Yoabu ametuma watu waende Tekoa kwenda kutafuta mwanamke mwenye akili atakayekuja. Maandiko ukishuka hapo chini nasema Yoabu akatia maneno kinywani mwake yule mwanamke. Tumsifu Yesu. Yaani kutia maneno kinywani mwake ni kwamba unaagizwa kwenda kunena sawasawa na huyu mtu anavyotaka, si kwa shauri lako mwenyewe. Tumsifu Yesu. Basi Yoabu akanena na yule mwanamke kwamba nataka uende kwa Daudi, uende ukajifanye kama wewe ni mwanamke aliyefiwa, alafu uende ukanene maneno haya na haya na haya. Kwa hivyo akamwambia kwanza aende kama mtu anayeomboleza, na akamweleza akienda kule atafanya nini. Akamwambia ukienda kule, nenda ukamwambie mfalme kwamba wewe uko na watoto wako wawili, na wale watoto wako wawili walienda kiwanjani wakaenda wakapigana. Walipopigana kukawa hakuna mtetezi, ikafika mahali mmoja akamuua yule mwingine. Sasa raia nao ama familia wanasema kwamba wanataka kumalizana na huyu mwingine kwa sababu alimuua ndugu yake. Sasa basi nimekuja kwako mfalme ili uingilie jambo hili, ndiposa yule mwanangu aliyebakia asije akauawa. Tumsifu Yesu. Maneno haya anaelezwa yule mwanamke kutoka Tekoa. Hii inatueleza nini? Mbona Yoabu hakuenda yeye mwenyewe? Kwa nini hakuenda yeye mwenyewe kwa Daudi kwenda kuongea naye? Alitumia mwanamke kwa sababu mwanamke anastahili awe anajua kunyenyekea, na kupitia kwa unyenyekevu mwanamke anaweza kupata mambo makubwa na hata siri zilizofichika kwa sababu ya unyenyekevu wake. Yaani kusemolo kweli ni kwamba mwanamke ana silaha zote za kuwa aweze kuijua nyumba yake na kuweza kusuluhisha mambo mengi, isipokuwa ni kwa sababu ya hekima imekosekana. Samsoni pamoja na manguvu nguvu yake aliyekuwa akinoa geti za watu na kuziangusha na kuzipinda, lakini si aliwezwa tu na mwanamke. Mwanamke tu alilazwa chini na akanyolewa nywele zote na zikaondoka. Wamama wana silaha zote, ndio maana Yoabu alitumia hii mbinu akamtuma Tekoa kwenda kuchukua kutafuta mwanamke mwenye akili. Tumsifu Yesu. Amina. Hii inaeleza nini? Inaeleza kwamba Yoabu ameingilia kati mzozo wa Absalom na babake Daudi. Tumsifu Yesu. Amina. Nenda hapo mstari wa 20 sasa na 21 tusikie kile kilichotendeka.
Maana yule mwanamke alienda kweli na akaenda akayanena hayo maneno. Alafu alipoyanena hayo maneno ikafika mahali akaanza kung'amua kwamba jambo hili, hili jambo linaweza kuwa linatokea kwa Yoabu. Akamwambia ni kweli mfalme, hili jambo limetokea kwa Yoabu. Na haya yote ni kwa sababu hata wewe nao na mtoto wako ambaye alikimbia hapa nyumbani akaenda huko na hauja shughulika kumtafuta, alikimbia kwa sababu alikuwa anahofia kwamba labda ungemuua. Tumsifu Yesu. Ehe, mstari wa 20 kitabu ni Samueli wa 2:14 kuanzia 20. Kuanzia 20. Mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili. Mtumwa wako Ayubu alini Yoabu ameyatenda haya. Huyu ni yule mwanamke wa Tekoa anaongea sasa na anaongea sasa na Daudi. Anamwambia mtumishi wako ama mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kuweza kuendelea. Na bwana wangu anayo akili. Hebu rudi hapo nyuma kwa 20. Mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya. Ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili. Ili kubadili uso wa jambo hili. Na bwana wangu anayo akili. Na bwana wangu anayo akili. Kama akili ya malaika. Kama akili ya malaika. Hata ajue mambo yote ya duniani. Hata ajue mambo yote ya duniani. Moja. Ndio. Basi mfalme akamwambia Yoabu. Basi mfalme akamwambia Yoabu. Angalia sasa. Angalia sasa. Nimekata shauri hili. Nimekata shauri. Huyu ni Daudi. Ni Daudi anamwambia Yoabu sasa. Angalia sasa nimekata shauri. Nenda ukamrudishe tena yule kijana. Nenda ukamrudishe tena yule kijana. Absalom. Absalom. 22. Tumsifu Yesu. Amina. Hapo hapo tu. Kwa sababu pointi yangu ni kipatanishi. Tunapata kwamba Absalom alikimbia baada ya kutenda lile tendo, baada ya kumuua ndugu yake, maana maandiko anasema mvinyo ulitumika. Alileweshwa yule Amnoni, alileweshwa pamoja na wale wengine, alafu akatuma hawa watendakazi wake kwamba itakapofika mtakapomuona kabisa amekunywa mpaka amelegea, hapo ndipo nitawaamrisha muende mkamtwange malizani naye kabisa. Shakawaambia msiogope. Tumsifu Yesu. Amnoni akauawa akiwa mle. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa tunapata baada ya hilo tendo Absalom alikimbia. Kuna mahali kunaitwa Sini Geshuri, alikimbia huko. Akaenda akajificha huko kwa muda wa miaka mitatu. Tumsifu Yesu. Lakini tunapata mtu anayeitwa Yoabu akaingilia kati, akaona haifai kuwa hivi kwa sababu hata mtu akitenda kosa husamehewa. Tumsifu Yesu. Basi akaingilia kati na hatimaye Daudi akalegeza msimamo, akasema basi kama ni hivyo aende anenda ukamfuate yule kijana kumregeshe. Kwa hivyo kukawa kumeingia upatanisho ambao kulikuwa mwanzo kulikuwa kuna utengano kati ya Daudi na mwanawe Absalom. Lakini Yoabu akaingia kati akawa kipatanishi cha hawa watu wawili kurudiana tena. Tumsifu Yesu. Amina. Kwa hiyo ninazungumzia kipatanishi. Je, wakati unapojiunga na familia zingine, wewe unakaa kipatanishi ama ndio unazidi kuharibu kabisa kukuvuruka na kutengana? Tumsifu Yesu. Amina. Kwa maana tunatakiwa kuwa kipatanishi, maana hata Yesu mwenyewe alikuwa kipatanishi. Wakati tulipokuwa tumekosea, tulikuwa tumetengana, tumefarakana na Mungu. Lakini ikafika mahali yeye akaja, akamwaga damu yake ili akapate kuweza kutupatanisha tena na Mungu wake. Tumsifu Yesu. Amina. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa kipatanishi. Je, ni wapi tumekoseka? Ukijaribu kutazama, pengine tuseme basi chanzo cha mambo hayo kinaanza pale kitabu cha Mwanzo. Tumsifu Yesu. Amina. Hapo kitabu cha Mwanzo, wakati ambapo huyu Hawa alipodanganywa na yule mwovu, alafu akaanza kuyasikia yale yake. Wakati alipokuwa amepewa lile tunda amekula, akaenda kwa mumewe. Tumsifu Yesu. Amina. Alipoenda kwa mumewe ambaye ni Adamu,
badala ya kuwa pengine Adamu angetaka kujua tunda hili umeniletea ni tunda gani. Sasa sijui tusemeje, ni kwamba tunapenda kiupofu ama ni kusemaje, yani kwamba katika kupenda kwetu inafika mahali kama hata hatutaki kujua ama hatuulizi. Yani ni kwamba kitakapokuja ni kwamba sasa sisi tunatitua, tunameza kwa sababu tunaendelea. Tumsifu Yesu. Ninasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu we ona, una wakati kabla haujaoa ama kabla ndugu zako hawajaoa, mlikuwa mnapatana wote pale nyumbani. Tumsifu Yesu. Chakula inapikwa hata wengine hawakuli mpaka ndugu yao akuje. Tumsifu Yesu. Mnaelewana na wazazi wenu kama nimejaa, kama ni yule babako na mama yenu, mnaelewana nyote kabisa hapo nyumbani. Tumsifu Yesu. Amina. Lakini tazama, wakati atakapoingia mwanamke wa kwanza, akiingia tena mwanamke wa pili, akiingia wa tatu, unapata mambo yanabadilika kabisa. Tumsifu Yesu. Amina. Unabii unaanza kutolewa hapo kwenye nyumbani. Si wewe umekuwa hiyo muda wote, labda kutoka ujana wako mamako amekufulia, amefanya kila kitu, haujaona shida yake wala ubaya wake. Utakaye muoa sasa anakuja kuwa nabii hapo kwenu, nabii unaanza kutolewa, ndio hapo unaanza kutambua uchawi wa mamako sasa. Tumsifu Yesu. Hapo ndo uchawi wa mamako unaanza kutokelezea hapo sasa, ndio anaanza kukueleza, wajua huyu mamako mimi naona kama si mzuri. Tumsifu Yesu. Huyu mamako mimi sioni, kwa sababu jana nilimchukua huyu mtoto wetu nikampatia, akasema anambeba maana nilikuwa nakuwa hapo. Lakini nilipomchukua mwili wake ulikuwa kwa moto sana yani. Tumsifu Yesu. Yaani anadai kwamba mwili ulikuwa kwa moto, yaani nikana kwamba mwili kwa moto imekuwa ni maajabu sasa ya dunia. Haijawahi kutokea sasa, hata hiyo ile sababishwa labda na media ama media. Uchawi wa wazazi wako unaanza kuonekana. Kwa hiyo mtu anatoka mbali anakuja na kukabilia sasa kwamba kumbe mamako si mzuri. Lile tunda alilopewa Adamu. Tumsifu Yesu. Amina. Inafika mahali sasa, kwa kuwa hakuuliza tunda hili linatoka wapi, na wewe unasema hee, hata naona pia huyu mama ni kama si mzuri. Ushakosana wewe na wazazi wako. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Tunatakiwa kuwa kipatanishi. Tumsifu Yesu. Tunatakiwa kuwa kipatanishi, awe ni mwanamke ama awe ni mwanamume. Kila mtu anatakiwa kucheza nafasi yake, lakini mwanamke ana nafasi bora ya kuweza kuunganisha watu kuliko vile mwanamume anaweza kuunganisha. Tumsifu Yesu. Kwa sababu mwanamke ana silaha zote, ana mbinu zote. Ukitaka kuzijua siri za mumeo, wewe wapende kwanza wazazi wake, kwa sababu mafarakano mengi katika ndoa zetu na katika nyumba zetu yameanzia wapi. Wakati utakapowatukia wazazi wangu ambao nina hakika kabisa kwamba hawakuwa na dosari. Tumsifu Yesu. Amina. Wakati utakapowatukia wao, hautaona pendo la kweli kutoka kwao. Tumsifu Yesu. Kwa sababu wale wazazi kwa kuwapenda, kama ingekuwa kuna hiyo hali ya upendo wa kweli, hata kama ametenda mabaya, lakini wewe uliye katika nuru unashindana na yule aliye gizani kweli. Inafika mahali ambapo kama watu wangekuwa wako katika hali hiyo ya umpende media yako na umpende media yako, haijalishi kama wanakosea nini, lakini usiwachukulie, kwa sababu wewe ndio uko katika nuru. Haya maisha katika ndoa yangekuwa yanaenda vizuri, lakini wakati itakapokuwa wazazi wao wanako hauwezi kuwajali. Tumsifu Yesu. Amina. Alafu labda unataka mimi nimjali mamako aliye kwenu ulikozaliwa au babako huko. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu, hata unaweza leta jambo la kwenu, usijui shemeji ana nini, shemeji anahitaji hivi. Sasa inafika mahali hata kama utanifanya unaofai pale shimo pale, ama ifike mahali useme sina. Lakini si kwa kuwa huna, ni kwa sababu unasema kwani wale ndio watu na hawa hapa si watu. Amina. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo tukijaribu kuangazia hiyo, hasi mimi sifikirii kama kuna mwanamume yoyote ambaye wazazi wake anawe ana akili timamu, wazazi wake wawe wanadharauliwa alafu ajifurahie jambo hili. Hapana. Tumsifu Yesu. Sidhani kama kuna mmoja ambaye anaweza kufanya mambo kama hayo. Tumsifu Yesu.
Yohana wa kwanza 2 na mstari wa 2 peke yake. Dabu ni Yohana wa kwanza 2:2 Soma kwa uwezo wa Yesu Kristo. Ndio. Naye ndiye nani huyo? Yesu. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Wala si kwa dhambi zetu tu. Bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Yesu amekuja ili akupatanishe na si kwa dhambi zetu tu, bali za kwa ulimwengu wote. Niposa pale mahali anasema kwamba kwa wote waaminio waupate uzima wa milele. Tumsifu Yesu. Amen. Twende kitabu cha Mathayo. Mathayo 5 mstari wa 9. Nitasoma kwa uwezo wa Yesu. Ndio. Heri wapatanishi. Maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kumbe, ili uwe mwana wa Mungu, uitwe mwana wa Mungu, unatakiwa uwe kipatanishi. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kama hauwezi kuunganisha waliotengana, sasa wewe si mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu. Wewe si mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yule ambaye anaunganisha. Huyu yuko kule, huyu yuko kule. Walifarakana kwa makosa yao, unawaregesha pamoja. Unawauliza shida ilikuwa nini? Oh, huyu alifanya hivi, huyu akafanya hivi. Lakini hata kama alifanya hivi, si haya mambo ni mambo yanayoongelewa na ukabaki kama ndugu na maisha yakaendelea. Tumsifu Yesu. Sasa wakati watakapopatana hawa wawili, ifike mahali kama walikuwa wasalimiani wanasalimiana, wewe umekuwa kipatanishi, na kwa mujibu wa maandiko inasema utaitwa mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu. Amina. Wacha nieleze, niwaeleze tu hadithi moja fupi, alafu mimi ndo namalizia hiyo. Tumsifu Yesu. Amina. Siku moja mtu mmoja akawa na mkewe, na walikuwa na gari moja tu ya kutumia. Tumsifu Yesu. Amina. Wakati wanaenda kazini, labda wanatoka wote pamoja, wafike mahali amwache mke katika kazi, alafu yeye asonge mbele, kwa sababu walikuwa hawafanyi mara moja. Tumsifu Yesu. Amina. Lakini yule mke alikuwa ni wale wa kicheche kicheche, yani alikuwa ni mwanamke wale ambao wanapenda starehe za dunia, alafu anacheza party ya udikteta ndani yake. Ni kwamba amri yake ndiyo conclusion ama ndiyo jibu, si kwamba eti kuna apo ya mume. Kwa hivyo akawa anakibeba hivyo kifua kifua. Sasa kukawa kuna sherehe mahali walikuwa waende, nafikiri ni harusi. Ile harusi walikuwa waende wote wawili, mtu na mumewe. Lakini ikafika mahali wakati mke ameshajiandaa kabisa, imebaki kuondoka waende, yule mume akili alipokea simu ama alikutana na mkasa, wakati akapata sasa kwamba mama mkwe wake alikuwa amepata ajali na akawa amevuja damu nyingi sana. Kwa hivyo aliposikia hizo habari hazikumfikia huyu mke, sijui labda simu ilikuwa na shida ama wakati huo hakukuwa na simu. Tumsifu Yesu. Basi huyu mume, kwa sababu ndio nimesema wakati unapoenda kuoa umepata wazazi wengine kule, na huyu mke anatakiwa awe amepata wazazi wengine, hawa wazazi wote wawe ni wenu. Usiseme kwamba mzazi wangu, unasema wazazi wetu. Tumsifu Yesu. Amen. Wakati utakapotaja mama, anaweza kuwa ni mama mkwe ama mamako mzazi, lakini hawa watu wawe walio yao, kwa sawa. Tumsifu Yesu. Amen. Basi akamhudumia yule. Walikuwa ni hawa watu lazima waende hospitali wafanyiwe check up nini. Kwa hivyo akaenda huko na huyu mama akawa anahitajika kupatikane damu. Huyu bwana akahangaika
kupatikane damu, apate wapi, itapata wapi, wapi damu. Akaanza kutafuta mtaani kwa marafiki na nini na hapo hospitalini, afanye mipango huyu mama awekwe damu ili angalau maisha yake yaweze kusonga, ama palipo na shida pasuluhishike. Tumsifu Yesu. Hakumwambia huyu mke masaa ya kwenda harusi yakawa yamepita ama yamewadia kiwango kile cha kuchelewa. Sasa huyu mke akaanza kumpigia simu huyu. Uko wapi sasa wewe? Akamwambia, nimepata taarifa kwamba mama hasikii vizuri. Kwa hivyo nimeenda kumshughulikia, kuna mambo ambayo nimfanyie, kwa hivyo namshughulikia. Sasa ona tofauti sasa ya hawa watu wamegawanya wazazi. Akamwambia, kwa hivyo mimi sitaenda harusini kwa sababu ya mama ana ugonjwa. Tumsifu Yesu. Akasema, yani hivi, mimi sitafika harusini, hata wenzangu wako tayari wananingoja kwa sababu ya mama ni mgonjwa. Sasa huyo hali ya huyo mama ndio ikufanye mpaka hata huwezi kuja kunichukua unipeleke. Akamwambia, achana na huyo mama hapo, uje haraka uje unichukue. Kisha anamwambia kwamba sasa hivi utashughulikia huyo mama mpaka ifike mahali sasa mimi yani niende peke yangu huko harusini, na nilikuwa tumepanga kwenda sote wawili. Sasa ikawa mzozo pale, ikawa maneno. Lakini katika yale maneno, yule bwana akaendelea kushughulikia habari za yule mama pale, asimweleze kwamba ni mambo kwa undani yanaenda. Basi mwishowe alipomalizana na alipopunguza zile shughuli za pale, akakimbia mbio akafika kwa mkewe, akamwambia, nimeshafika sasa, nimechelewa lakini nimefika. Wewe sasa umefanya nini? Wewe umechelewa, wenzangu wameshaenda nini? Maneno mengi yakatokelezea pale. Akamwambia, sawa basi nisamehe. Akamchukua yule mke sio, akampeleka huko harusini, akaenda akakesha huko. Akaja siku ya pili yake sasa akiwa na mahango ya mapombe na nini na nini na hizo vitu vingine vyote. Sasa alipofika pale, ikafika mahali akamwambia, nataka kwenda hospitali tukamwangalie mama. Lakini akijibu maneno ambayo hayakuwa ni mazuri pale. Tumsifu Yesu. Haya ni kwamba yule mama aliposikia mama, yeye alijua kwamba ni mama mzazi wa huyu mume. Tumsifu Yesu. Basi katika hali hiyo, nafikiri kuna ujumbe ulikuja kutoka mahali pengine. Sijui alipigiwa na nani ama alitafuta ujumbe kwa mjio, kaambiwa mamako jana alipata shida hii na hii, alipata ajali akalazwa hospitali. Hata mumeo basi kutoka jana ndo anahangaika. Sasa aliposikia anamwambia yaani ilikuwaje? Anamwambia, si nilikwambia mama alikuwa amepata ajali? Akasema, anawaza bibi, anauliza, mbona hukuniambia kwamba alikuwa ni mamangu? Sasa unauliza kama hukuniambia kama ni mamangu, kwani hawa kama ni mama si ni mama, ama mamako ndo mamako, lakini mamangu anakuwa ni mamangu pia. Tumsifu Yesu. Tunatakiwa kusiwe na hali kama hizi. Basi wakaenda, walipofika hapo akapata ni kweli. Akamwambia, lakini hiyo jana nilipokuona niharakisha, mimi nilishughulikia hiyo mambo ya damu mpaka mkakisha imepatikana, ndio nikaja nikakuchukua nikakupeleka huko. Akasikitika sana, lakini ikawa ni jambo imemdhihirishia wazi kwamba huu utengano huwa si mzuri. Inatakiwa watu wawe na umoja na kupendana kama Yesu Kristo alivyotupenda sisi. Hayo machache, nakupenda sana. Pigana na hofu, wanaopigana nami. Ee Baba, nitie nguvu, ninapoishiwa nguvu. Adui na wate, adui zangu wakitaka kupigana nami. Oh, oh, oh. Njia yao iwe giza na utelezi. Ee Baba, wovu, mimi nakimbia. Maisha yangu yapite ubavuni mwako. Wanaopigana nami, nitie nguvu, ninapoishiwa nguvu. Adui